nachukua condom, napangusa mafuta kwa nguo yangu paka nihakikishe mafuta yametoka yote. Alafu nachukua simu naweka ndani ya hiyo condom, alafu nafunga. Tulipofika mlangoni hapa tukapigwa na wimbi tukiwa watu sita, lakini wanne walipotea, mimi na mwenzangu ndo tulijaribu. Kwa sababu wakati saa nyingine naweza sahau nikitoka huko nimeingiza moja kwa mfuko, nikifika nyumbani ni vita. Lakini najaribu kueleza kwamba hizi zina kazi yake kule mahali nafanya kazi.